No way, in a kitchen college, I'm going to see the Taria Tata. Any one, no way, come my channel. Amen. Muradi huu uko na mambo matatu. Ya kwanza tuko na room na ni kubwa ya vitu vya kale. Pali tutaweka watoto yetu as primary, secondary paka university. Watakucha kusomea hapa waone vile wakisii walikuwa na hizi zamani na vitu gani walikuwa natumia.